My name is Apostle Matthew Kondicho. I minister here in Murorongo with a ministry called Jesus Gospel Outreach Church Ministries, Murorongo First League. And become listless and a wanderer on earth. Whoever find me will kill me. Second Song from 13 to 15. I say to the Lord, my passion that happy young woman, Nikubwa Sam. Surely you have driven me out this day. Umenifungusa hivi leo. From the face of the ground. I shall be hidden from your face. Nitafichika ama nitajificha kutoka kwa uwepo wako. I shall be a fugitive and a vagabond on the earth. Nitakuwa mtu wa kuzunguka kutoka duniani. And it will happen that anyone who finds me will kill me. Na itakuwa mtu yeyote atakayenipata ataniua. And the Lord said to him. And the Lord said to him. Therefore, whoever kills Cain, vengeance shall be taken to him tenfold. Thank you. And the Lord set a mark on Cain. That is where our message is. Wandering hapo, that's where our message is. The Lord set a mark on Cain. Set
a mark on him. Let anyone finding him should kill him. So that everyone finding him should know. Should kill him. Thank you. Paul, Soma. Anasafiwe. Tana kusoma katika ucha mwanzo. Kwanzia mlango wa ine mstari wa 13. Kasema hivi. Aini akamwambia Bwana, adabu yangu imenikulia kubwa. Akamwambia Kai Mungu, adabu yangu imekuwa kubwa. Haichukuliki. Haichukuliki. 14. Tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako. Nitakuwa mbali pamoja na uso wako. Nami nitakuwa mtu mtoro na mtu asiye na kikao. Nitakuwa mtu mtoro asiye na kikao. A wonderful person. Hata itakuwa kila alionaye ataniua. Itakuwa mtu yeyote ambaye alionaye ataniua. 15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, yeyote atakayemuua Kaini, yeyote atakayemuua Kaini, atalipizwa kisasi, atawekewa kisasi mara saba. Mara saba. Bwana akamtia Kaini alama. Bwana akamtia Kaini alama. Mtu alama ndio message iko. Aha, ngo la familia mtu yeyote. Bwana akatia Kaini alama. Mtu amwonaye asije akampiga. Mtu yeyote amwonaye asije akampiga. Thank you. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Tumbariki na ukasimamisha na sisi. Na ni kwa jina la Yesu. Ninaomba nikiamini na kanisa tuseme amen. Ninaomba tu kanisa mnipatie dakika chache. Najua mko busy, mko na shughuli nyingi, lakini mnipe tu dakika chache tu nilete neno la Bwana. And the message of today, I want to talk about what is your mark. Alama yako ni gani? Ni alama gani ambayo umewekewa? Ni alama gani ambayo iko katika uso wako? Wakati ambayo Kaini alipoua ndugu yake Abel, Mungu akakasirika na yeye. Na Mungu alipokasirika na yeye, akamlaani. Alipomlaani, Kaini akamwambia Mungu, ile adhabu ambayo umenipatia, my punishment is too heavy for me to carry. Ile adhabu ambayo umenipatia ina uzito mkubwa, sitaweza kuibeba. Na kwa sababu Mungu ni wa neema, na kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, akamrudia tena Kaini. Akasema, hapana Kaini, sasa nimeamua hakuna mtu yeyote atakayekuua. Yale maneno Mungu alipozungumza haikutosha. Biblia inasema Mungu akaweka alama katika uso wa Kaini. Kama tuko pamoja sema amen. Amen. Kama tuko connected in the spirit, can somebody say amen? Biblia inasema Mungu ataweka alama kwa Kaini. Ukisoma pale mbele inasema kwamba ile alama iliwekwa ni kwamba mtu yeyote atakayemuona asije akamuua. Now listen. Watu wana alama tofauti tofauti. Kuna watu ambao wameokoka, lakini
lakini unagundua maisha yako una alama ya umaskini. Ataufanya kazi, atauachiliwa kwa rahisi. Una alama umewekewa ya umasikini. Ataupewa pesa ngapi, ina alama ya wako kwa uso wako inasema. Ataweka pesa ngapi, alama yangu ni ya umasikini. Kuna familia ambazo alama ya wako ya uwanzo, nyuma yako kuna alama ya uwanzo. Kila siku kuna watu wanaocheka kama si wewe ni watoto, kama si watoto ni wewe, kwa sababu nyuma yako kuna alama imewekwa ya magonjwa. Listen, unajua kuna mtu unaangalia ako sawa na ako ana shida, lakini ukimwangalia hivi anakaa kama mgonjwa. Huyo mtu si mgonjwa, lakini ukimwangalia uso wake hivi anakaa kama mgonjwa. Kwa sababu gani? Kuna alama amewekewa ya ugonjwa katika uso wake. Yesu asifiwe. Kuna mtu hata kucheka, mcheka hata kwa mtu tuseme kanisa tunataka kucheka one hour. Tunataka kucheka one hour. Atacheka lakini bila anacheka anataka kumtuangalia. Anaweza sasa. Amen. Narudia hivi. Kuna mtu hata mkisema tunataka kucheka kwa one hour, mwambie Mungu asante, atacheka na hata acha. Lakini kicheko bila anacheka ukimwangalia anacheka kama analia. Kwa sababu gani? Uso wake umewekwa alama ya uzuri. Amen. Kuna wababa hapa kwa ibada kwa kanisa, atakosea leta kuku, ataleta chipsi, ataleta mayai, ataleta sukari nguruwe, uso inakai. Kutoka saa saba, kutoka asubuhi mpaka usiku, uso inakai. Hata ujaribu kumwambia kwa mdomo unaweka, lakini uso inakao, kwa sababu uso wake umewekwa alama ya uso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanduru hapa kwa ibada hii, ataoshe miguu, ataweka chai isitoke kwa nyumba, useme ndani chokoleti kunywa chai. Uso imefura kama anafanya kazi kwa mwindi. Kwani ndio chai yuko naleta? Kwa sababu uso wake una alama imewekwa ya nini? Ya kukasirika. Unaweza sasa. Kuna Mungu hapa kwa kujaribu kucheka. Utacheka lakini mistari ya tembea hapa ya kasi. Hapo ukijaribu kucheka na kuambia cheka tu kidogo, utacheka. Lakini hapo juu kuna mistari inakimbia kwa sababu kuna alama umewekewa. Unaambiwa cheka tu kidogo, lakini kuna cheka tu kwa bibi. Hapa lazima uone mistari. Itakimbia kama tatu kama ile. Na umefura na umefura. Kuna watoto wamekuwa mahala hata kununua kile kitu kwenda shule, hata mume kila kitu amekula kutoka usiku mpaka asubuhi, hata masaa kusindikiza kile kukushika, ukimwita mama ukibadilisha majina, ukimwambia mama mama mtoto wako ndio yeye anakula kwa wakati, kwa sababu kuna alama amewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu hata kuwashika wafunge mguu wapeleke kwa rais. Wapeleke sasa hapo ndio utakaa kwa rais, umefika maisha mazuri au utatoka. Sasa enjoy. Anacheka tu dakika kidogo. Atatoka kwa rais hivi. Akuja mbele. Atatoka usiku. Ataenda atachukua gari hadi ugani ndio hii. Sasa utakaa hapa kwa rais, utakuwa na shida yoyote.
mzigo tumeona kwa nyuma anapoka mlango. Kuna shida nani huyu tena na umepiga watu kwa hiyo roho na pia kama maisha yetu imechange. Huyu ndo ameenda kwa rais. Jioni utasikia sana mtu anaona. Nasema rais aliniangalia macho mbaya. Kwa sababu amewekewa alama ya kutofaulu. Kuna watu wamewekewa alama ya kutofaulu. Hata wale kazi nzuri leo ataacha kwa sababu ile alama iko hapa amewekewa si ya kufaulu maisha. Kama tuko pamoja sana. Amen. Nasema kama tuko pamoja sema amen. Kaini alijua ile alama amewekewa ni alama ya kufa. Alijua ile alama amewekewa mtu yeyote akimpata atamuua, na ndiye akamwambia Mungu ya kwamba hii adhabu umenipatia ni nzito sana, hii adhabu umenipatia ni nzito, na ndiyo Bwana akamwambia ya kwamba nimeamua ya kwamba adhabu yako itakuwa nzito na hakuna mtu yeyote atakaye